Mambo vipi mtu wangu, nikiwa na imani ya kwamba uko chonjo kabisa. Hata mimi pia niko chonjo. Najulikana kama Geoffrey Mumburi, ama ukipenda beki wa kupanda na kushuka. Kwa wale ambao kwamba wanasikiliza Radio Citizen, chemichemi ya kweli, hususan taarifa za michezo, huwa mnaisikia sauti yangu sana pale na matangazo ya mpira, na pia kwenye Citizen Digital na hali kadhalika pia kwenye Citizen TV, huwa tunakuletea mambo kemkem zaidi. Sasa basi, kama kawa, wanakuambia una subscribe katika hii YouTube channel kwa jina Beki Mumburi, alafu kisha unafinya alama ya kengele ilizo kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata content moto moto ambazo kwamba wanazi upload pindi zinapochipuka. Leo namzungumzia huyu dada ambaye anajulikana kama Carolyne Rufa. Unamwona hapo? Yes, huyu ni msichana wa kwetu nyumbani Kenya ambaye anachezea Harambee Starlets. Ni golikipa matata sana ambaye alichipukia kutoka pale Sepo Yugiz kule maeneo ya Nyanza, akicheza pale, alifikisha akaonekana kule Tanzania na klabu ambayo inajulikana kama Fountain Gate Princess, ambayo ina makao yake pale Dodoma. Fountain Gate Princess ni klabu ambayo sporting director wake ni Mkenya ambaye anajulikana kama Alex Alumira. Amekuwa kocha wa Harambee Starlets kile kipindi cha caretaker committee, na hali kadhalika pia amefunza klabu nyingi ikiwemo Vega Queens, ambayo ni mabingwa mara nne wa ligi kuu soka hapa taifa la Kenya. Sasa Rufa ameonekana na Tanzania, timu ambayo inajulikana kama Simba Queens, na wanataka kuweza kumnunua. Dili yenyewe ilikuwa inatarajiwa kuweza kukamilika hii leo, kulingana na afisa mmoja ambaye hakutaka atajwe pale Simba Queens. Anasema dili wanaikamilisha hii leo, so ilikuwa ina load almost 70%. Kwa hiyo Simba Queens anasema kwamba wanamtaka huyu msichana kwa sababu wamemuona katika mechi, manake Fountain Gate inacheza katika mechi za ligi ya Tanzania na Simba nao inacheza katika ligi ya Tanzania kama mabingwa watetezi. So wamekuwa kimuona katika mechi zao za ligi na wamependa uchezaji wake na wangependa kuweza kumnunua. Kikubwa zaidi ambacho kwamba kimevutia Simba ni kuhusiana na mashindano ya CAF Women Champions League ambayo yatakuwa yanafanyika pale Morocco, akiwa ni awamu ya pili ama makala ya pili kuanzia Oktoba Novemba pale. Simba walipiga Shikopreti Uganda 1-0 Jumamosi iliyopita na waka qualify katika hilo taji la Afrika la Champions League. Kwa hiyo wanataka ku reinforce kikosi chao hususan katika safu ya ugolikipa, ndio maana namdai huyo mrembo. So kama kawaida, Beki Mumburi wanafanya upekuzi, au sio? Nimezungumza na Alex Alumira, sporting director wa Princess Gate Princess pale Dodoma, husiana historia, na amesema klabu mbili zilionyesha interest yake, ikiwemo klabu moja kutoka pale maeneo ya Greece ama Ugiriki ukipenda, na pia Simba, lakini inavyoonekana ni kama atatua Simba. Tumsikilize hapa Alumira. Naweza thibitisha kwamba Carolyne Rufa atakuwa anaondoka Fountain Gate. Hii ni baada ya timu nyingi kuonyesha interest kwake, na performance yake pia imekuwa ni performance nzuri sana. So tumepata interest kutoka Greece, tumepata pia interest kutoka club kubwa hapa Tanzania. So imebakia mchezaji mwenyewe aamue ni wapi anataka kwenda, ila sisi kama Fountain Gate tunamsupport, tutaendelea kumsupport, tumemshauri vilivyo, and I believe it is in the best interest of the player, na hivyo tunamtakia kila la heri kutoka Fountain Gate. Alright, sante sana. Huyo ni Alumira, sporting director wa Fountain Gate kule Tanzania. Kumbuka pia ni klabu ambako kuna academy yake ambayo inakuza talanta za wachezaji. So tunamwish all the best, kama ni rasmi ya kwamba atakuwa anatua Simba, tunamwish all the best Carolyne Rufa. Kumbuka mwezi Julai alitoka kidogo pale Fountain Gate, akaenda kupata masomo kidogo, kuongeza masomo yake pale USA Marekani. Kwa hiyo ndipo atakuwa amesajiliwa, najua itakuwa ni taaluma kubwa sana, itakuwa ni hatua kubwa sana ambayo kwamba atakuwa anaifanya katika taaluma yake. Mtu wangu, ndio content ya leo. Kama kawa, una subscribe katika YouTube channel hii Geoffrey Mumburi, yani ama ukipenda pale Beki Mumburi, alafu kisha na bonyeza alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea content moto moto ambazo kwamba zinachipuka katika masuala ya michezo. I say, tunasema tulia hapa hapa, manake ndipo penye ulimbo live.